Balozi wa Amerika katika nchi ya Kenya, Meg Whitman, sasa amepokea habari mbaya kutoka wa Kenya saa chache tu baada ya ushindi wa Donald Trump. Ujambo na karibu kwa taarifa zetu za MTN Media. Jina langu ni Edwin Mukaya na kumbuka kusubscribe. Habari za ushindi wa Donald Trump kama rais wa 47 wa Marekani zimeenea kote duniani na nchini Kenya. Wananchi wanajitosa kwenye mitandao ya kijamii kusherehekea tukio hilo kwa njia ya kipekee. Tangu ushindi wa kihistoria wa rais wa zamani Barack Obama mwaka 2008, ambao uliwapa Wakenya sikukuu ya kusherehekea mafanikio ya mwana wao, taifa limekuwa likifuatilia kwa karibu chaguzi za urais wa Marekani. Ingawa Trump ameonyesha kutojali bara la Afrika ikiwemo Kenya, jambo linalofanya iwe ya kushangaza kidogo kuwa Wakenya wamefurahi ushindi wake, wengi wanaona kuwa hali hiyo inaweza kuwa na manufaa kwao. Na katika mitandao ya kijamii kama vile X, alama ya reli resign Meg Whitman ilisambaa miongoni mwa Wakenya ambao wanasubiri kwa hamu na gamu kutoka kuona kama Whitman, ambaye ni balozi wa Marekani nchini Kenya, atarejeshwa nchini mwake mwakani. Balozi Whitman amekosolewa kwa miaka miwili iliyopita kwa madai ya kuingililia mambo ya ndani ya Kenya kwa kuunga mkono utawala wa Rais William Ruto. Mwaka uliopita aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga alikemea hatua ya Whitman kuelezea uchaguzi wa rais wa mwaka 2022 kuwa wa huru na wa haki na kumuita balozi huyo kama asiye na heshima. Matamshi haya yaliibua hisia kali miongoni mwa wafuasi wa Raila ambao waliona kauli ya Whitman kama uingiliaji katika masuala ya ndani ya nchi. Wakenya wanaomfurahia Trump wanaona ushindi wake kama ishara uwezekano wa mabadiliko katika mahusiano kati ya Marekani na Kenya, hasa matokeo yake yataleta mabadiliko katika sera za Marekani kuelekea Afrika. Kutojali kwa Trump kunaonekana kama nafasi ya kujitenga na ushawishi wa Marekani kwa kiasi fulani, jambo ambalo baadhi ya Wakenya wanaliona kama nafasi ya kuwa na uhuru zaidi wa kisiasa na kiuchumi. Hali hii inawakumbusha Wakenya kuhusu umoja wao na jinsi watakavyoweza kusimama kidete katika kulinda maslahi yao bila kujitegemea ama kutegemea msaada wa kigeni, huku wakihisi kwa ushawishi wa Marekani kupitia wawakilishi kama Whitman umefikia kiwango kisichokubalika. Wanatarajia kuona utawala mpya wa Trump ukirekebisha sera ambazo zinaweza kuimarisha uhuru wa Kenya kisiasa na kiuchumi. Kwa upande mwingine, ushindi wa Trump umechukuliwa na baadhi kama hatua inayoweza kusababisha Marekani kuelekeza nguvu zake ndani badala ya kuingilia masuala ya nchi za nje, hatua ambayo Wakenya wanaona kama inaweza kuimarisha uhuru wa nchi za Afrika, Kenya ikiwemo. Na ikiwa wewe ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe kwa channel yetu ya MTN Media. Gonga hiyo kengele ili upate alerts kila tunapoweka video mpya. Ikiwa unapenda masuala ya kisiasa, bila shaka hapa ni nyumbani.